chief huko hapo uptake ya vaccines ya kupambana na janga la corona iko chini sana Bungoma. Up to now tumechanja watu 1035 chanjo ya kwanza, ya pili ni kama 1015. Tafadhali tunachanja watu na program ambayo tunatengeneza from next week, wana chief huko hapa na wenzangu ambao tunafanya nao, tutaanza kutembea from ward to ward tukichanja watu. Hapa ndalo tutafika, tutatangaza tutakuwa wapi. Na tunataka kuchanja kila mtu yoyote ambaye ni mkazi wa Bungoma ambaye ako miaka 40 kwenda juu. Wale watu wamekufa wengi kwa corona kulingana na hesabu ambayo tuko nayo ni wale watu ambao wana umri wa miaka 50 kwenda juu. Sasa sisi tunataka tuwe watu wa kwanza Kenya, na lazima hiyo propaganda ya watu kuambiwa atukichanjwa kama wewe ni kijana upati mtoto, kama wewe ni msichana upati mtoto. Hiyo propaganda chief, mtu akienea hiyo tushike huyo mtu. Huyo ndiye adui wetu. Hakuna kitu kama hicho. Lazima tuchanje watu ili Bungoma, tukichanje watu kama 1600 to 1M Bungoma ifunguliwe, na Kenya yote tukichanje watu tufikishe kama milioni 15, rais afungue inji. Hiyo ndiyo mimi tunataka kusema, na tuchanje watu kukulingana na ushirika wenu. Sasa tafadhali kanisa Katoliki mtusaidie, you are the biggest church. Mweneze injili ya kwamba hiyo chanjo haina taabu, ni kinga. Wale watu ambao wanapata corona na hawajachanjwa, wale ndio watu wanakufa. Lakini kama umechanjwa unapambana nayo unaishi. Sijui kama mnanisikia. Sasa mambo ya propaganda igome. Sisi tuna hiyo tumepewa na serikali, tunaenda kutangaza our program. Vile tulikuwa tunaandikisha watu kwa NHIF, naenda kuenda na program kama hiyo. Na tafadhali, haya ni maisha yako. Haya sio maisha ya mtu, ni maisha gani yako. Sasa wewe mwenyewe ni jukumu lako, hakuna mtu anakulazimisha, lakini jukumu lako jua kwamba unalinda afya yako na jamii yako. Sasa sisi tuko tuna hatutamwambia muende Bungoma ama Naitiri, hapana. Sisi tutakuja tuchangie watu hapa ndalo. Watu wa ndalo tutawachangia ndalo. Watu wa Tuongareni, Tuongareni. Hivyo hivyo Bungoma yote. Kwa sababu watu tumeona kutembea kwenda kukiu hawataki. Sisi ndio tutakuja kwa sababu mmetupa kazi tumfanyie. Bwana asifiwe. Mimi sitaki niseme nipite hapo, gavana anakuja, mnipe ruhusa. Mama nitamuona kama hata ni kitu kidogo. Mama yesende mpira pole ya zengere, lakini mwamumu inakakeji. Ne musima, kunuzia kaya nje, mama ichizura chonjo, wapigie makofi. Hey! Mai, kunuzia nama na mwanya kaya nje, mama ama sura chonjo, kabisa piga makofi. Wana ufanyo umro zume zue njango, umro zume lai, omuna abona ruyo mkhanan. Oka njango, zomu nuka akabra sebareba kota. Bungoma kwa kula, eh, eh, Bungoma.